Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa kanuni ya 99.9 ya kanuni za Bunge toleo la mwaka 2016, naomba kuwasilisha hotuba ya msemaji mkuu wa kambi ya upinzani bungeni kwa Wizara ya Maji kuhusu mapitio utekelezaji kwa mwaka wa fedha 2015-2016 na makadirio ya mapato na matumizi ya wizara kwa mwaka huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote natanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Taala kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kusimama mbele ya bunge lako siku hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuishukuru familia yangu kwa dua na upendo mkubwa wanayonionyesha ili niweze kufanya majukumu yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mboe, kwa kuniteua kuwa msemaji wa kambi ya upinzani pamoja na naibu wangu Peter Lijualikali kuwa naibu msemaji wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza tena kiongozi mkuu kwa kutuamini vijana. Ametuteua vijana kuwa wasemaji wa wizara hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile nitoe pongezi kwa uongozi wote wa chama cha wananchi CUF, wanachama na wananchi wa jimbo la Mchinga kwa kuniamini na kunipa kula nyingi za kishindo zilizomwangusha chali mgombea wa CCM. Nawashukuru na ninawapenda sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, sera ya maji ya mwaka 2002 imeweka mfumo madhubuti na endelevu wa kuendeleza na kusimamia kikamilifu rasilimali za maji, ikiwa ni pamoja na kuandaa na kutekeleza taratibu za kisheria katika kutekeleza sera hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, kushirikisha walengwa wa huduma za maji katika kubuni, kupanga, kujenga, kuendesha, kufanya matengenezo ya miradi ya maji na kuchangia gharama za utoaji wa huduma ya maji. Jambo la tatu ni kutatua matatizo ya maji katika sekta za kijamii na za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika utekelezaji wa sera hiyo ni pamoja na kuipatia ufumbuzi tatizo la upatikanaji wa maji. Serikali imeweka malengo mbalimbali ya kitaifa ya kuwapatia wananchi huduma ya maji kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja, katika mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, lengo la serikali ilikuwa ni kuwahudumia wananchi wa vijijini kupata maji kwa 65% na wananchi wa mijini kwa 90% ifikapo mwaka 2010. La pili, katika malengo ya milenia ya mpaka kufikia mwaka 2015, serikali ilikuwa na lengo la kuwapatia wananchi wa vijijini huduma ya maji safi na salama kwa 74%. Jambo la tatu, katika dira ya maendeleo ya taifa ya hadi mwaka 2025, lengo la serikali ni kuwapatia wananchi huduma ya maji kwa 90%. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taarifa ya asasi ya Twaweza kuhusu utafiti wa sauti za wananchi ya mwezi Oktoba mpaka Desemba 2012, inaonyesha kuwa upatikanaji wa maji safi unaonekana kuwa ni tatizo kubwa nchini. Kutokana na takwimu hizi, karibu selusi moja, yani 30% ya Watanzania wanaliweka tatizo la kukosekana kwa maji safi na salama kuwa ni moja ya matatizo matatu makubwa zaidi yanayokabili nchi hii leo. Uwiano ni wa juu kidogo kwa wakazi wa vijijini ambao umeongezeka na kuwa 33% kuliko wakazi wa mijini ambao ni 26%. Matatizo mengine makubwa ya utoaji huduma yaliyotajwa na Watanzania wengi ni pamoja na huduma za afya ambayo ni 30% na elimu 24%. Kambi rasmi ya upinzani inapenda kuelewa kwa sasa takwimu zinasemaje. Kwani ukweli ni kwamba fedha nyingi zimewekwa katika sekta hii, lakini matokeo yake hayalingani na fedha zilizowekezwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo inaonyesha kuwa hata wale ambao wanamudu kupata maji ya kunywa kutoka vyanzo safi na salama wanakabiliwa na changamoto ya kupata huduma hiyo kila siku. Zaidi ya Watanzania watatu kati ya wanne, yani 76%, wanakiri kuwepo kwa changamoto za aina mbalimbali za upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, changamoto kubwa inayotajwa na idadi kubwa ya wakazi mijini na vijijini ni umbali wa kuvifikia vyanzo vya maji. Hata hivyo, hili inaonekana kuwa ni tatizo zaidi kwa maeneo ya vijijini. Changamoto kuhusiana na utoaji huduma
kwa vyanzo vya maji ziko katika maeneo ya mijini na vijijini. Kama zilivyo changamoto zinazohusiana na uhaba wa vyanzo vya maji, yaani miundombinu, gharama za maji pia imetajwa kuwa changamoto zaidi kwa wakazi wa mijini. Maji na mabadiliko ya tabia nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, dunia kwa sasa imeingia katika mjadala mkubwa wa kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inaona kuwa ni lazima kama taifa kuliwekea mkazo swala la mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ambavyo yanaweza kuwa na athari kubwa katika upatikanaji wa maji nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni miongoni mwa nchi maskini duniani na tafiti zinaonyesha kuwa nchi maskini zitaendelea kuathirika kwa kiasi kikubwa na athari zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Athari za mabadiliko ya tabia nchi ni kama vile mafuriko, ukame, pepo mkali, uchafu katika maji, ikiwa ni pamoja na maji kuwa ya chumvi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha hivi karibuni tumeshuhudia mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa, wakati mwingine maeneo mengine kuathirika na ukame, jambo ambalo lina athiri upatikanaji wa maji safi na salama. Hali hiyo ni mbaya zaidi ikiwa vyanzo vya maji havijawekewa miundombinu ya kuzuia kuathirika kwa mabadiliko ya hali hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali pamoja na mambo mengine iweke bayana mkakati wa namna kukabiliana na tatizo la mabadiliko ya tabia nchi na upatikanaji wa maji safi na salama. Suluhisho la kudumu ni kuboresha miundombinu ya maji na kuhakikisha kuwa wananchi wanapata maji safi na salama ili kupunguza athari zitakazotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Ongezeko la watu na huduma ya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, idadi ya watu katika nchi yetu inakadiriwa kufikia takribani milioni 50 kwa sasa, lakini takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya nusu ya idadi hiyo ya watu hawapati maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ukosefu wa maji inaathiri huduma nyingine muhimu kwa binadamu, ikiwemo huduma za afya, usafi wa vyoo na pamoja na usafi wa vyoo. Katika ukuaji wa idadi ya watu ndani ya nchi yetu ni 15% pekee ambao wanaweza kupata huduma ya vyoo safi. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha takwimu zinaonyesha kuwa hata katika baadhi ya miji nchini wanawake na watoto hutumia siku takribani 2 kupata maji safi na salama, na maeneo mengine hasa vijijini inawachukua mpaka siku 7 kupata huduma hiyo, ikiwemo kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Mfano hai ni jimbo la Mchinga, ambako wananchi wa jimbo hilo katika kata ya Kilolambwani, Mipingo na kijiji cha Makumba wanatembea zaidi ya kilomita 6 mpaka 12 kutafuta maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika, kutokana na changamoto ya ongezeko la watu, miundombinu inayokizi mahitaji ya maji haitoshelezi. Maeneo mengi nchini wananchi hawapati maji kwa sababu ya ongezeko la watu. Mfano, halmashauri ya wilaya Hai inakuwa kwa kasi sana na miundombinu ya usambazaji wa maji haikizi haja kabisa. Maji yanatoka mara moja kwa wiki, tena nyakati za usiku mwingi, ili tu watu wachache waweze kupata maji. Hali hii sio ya kufumbia macho kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo mapungufu haya katika sekta ya huduma za maji, yanaathiri moja kwa moja afya za wananchi, ikiwemo afya za watoto walio chini ya miaka 5, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa idadi ya watoto takribani 4,000 ufariki kila mwaka kutokana na magonjwa yanayotokana na ukosefu wa maji safi, kama vile kuhara pamoja na magonjwa mengine yanayotokana na uchafu wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, kambi rasmi ya upinzani imeshtushwa sana takwimu hizi ambazo si nzuri sana kwa taswira ya nchi yetu. Ni vyema serikali katoa kauli hapa bungeni kuhusiana na hali hii na namna ya kupunguza tatizo la ukosefu wa maji nchini. Azimio la maji, siasa ni maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, maji ni sekta muhimu inayogusa maendeleo ya kila sekta nchi hii. Bila maji hakuna uhai, bila maji hakuna viwanda, bila maji hakuna kilimo, bila maji hakuna afya, bila maji hakuna kura. Nasema hakuna kura kwa sababu ilani za vyama vyetu vyote vilizungumzia swala la maji. Naamini wabunge wengi katika bunge lako hili wana matatizo makubwa ya maji katika majimbo yao, na wamewaahidi wananchi kutafuta ufumbuzi wa matatizo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ina kiwango kikubwa cha rasilimali ya maji. Tukirejea katika historia, tutakumbuka baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwezi Mei mwaka 1972 akiwa mkoani Iringa alikuja na azimio la kuinua kilimo, na azimio hilo lilikuwa na kauli mbiu ya kuwa siasa ni kilimo. Azimio hilo lilitambua kilimo kama msingi mkuu wa uchumi wa nchi au uti wa mgongo wa taifa.